watch it. Unanicholesha kisaka za masana toka na shemeji zako kisaka za masana unanikondesha kisaka za masana masaji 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 easy baby masaji Mwenze no shemeji enu na mchukia kisaka za masaji Unanicholesha kisaka za masaji Natoka na shemeji zako kisaka za masaji Unanikondesha kisaka za masaji Shit! Narudia tena, opa, onoka! Toka! Kuna nini hapa? Eh? Una matatizo gani? Una matatizo gani nakuuliza? Kwa nini upendi kuheshimu hisia za mwenzio? Eh? Kapita nyumba ngapi? Mbona uko hivyo? Uko vizuri kweli wewe? Eh? Usinene ukamara. Umesikia? Sikunga uheke mia. Shadani? Alafu. Kwa nini hupendi kumheshimu mtu ambaye tayari amekuweka moyoni mwake? Kwa nini hutaki hilo jambo? Sababu ni nini? Una matatizo gani? Aunty, huyu anajipia. Mwache ondoke. Sijapenda. Kabisa sijapenda Shabani. Aunty nakuheshimu. Tena nakuheshimu sana. Lakini kwa hili wewe ongea naye. Shabani? Hivi wewe, Hujui hapa nyumbani pana nani? Huelewi au? Shangazi. Lakini mimi nikuja kwa wema tu yeye ndo kapaniki. Nisamee mimi. Hiyo ni kosa langu nimekubali nisamee. Nimeshakusamea. Mwenzenu shemeji yenu namchukia kisaka za masaa. Unanicholesha kisaka za masaa. Yaani toka juzi nilivyozisikia zile kelele wewe na Shabani. Kikweli amenipa wakati mgumu sana. Yaani sielewi. Kuna nini kati yake Olpa? Shangazi, hayo tunayona yanaendelea. Ni kuhusu Shabani. Mimi nampenda sana Shabani, lakini hataki kunielewa. Na kila nikimfuata nikimuelezea kuhusu hisia zangu, anashindwa kunielewa kabisa, sijui kwa nini. Makubwa jongo. Shabani ni mwanangu? Ndio shangazi, ni huyo huyo, hamna mwingine. Una mapenzi kidhati kabisa na Shabani? Nampenda kutoka moyoni. Unajua nyinyi wanawake wa siku hizi ukishamuona mwanamume kidogo kwao wako vizuri yani mnapenda kuonyesha sana hisia zenu lakini wanawake wengine hao hao huaga wanapenda kizati ila mimi Olpa nimekuona una mapenzi ya dhati sana na Shabani ila nikuahidi kitu mwanangu mimi nitakusaidia Shabani ni mwanangu mimi ni mtoto wa kakaangu umenielewa Olpa Nitakusaidia na utakuwa naye. Kweli shangazi? Mimi ndo nakwambia tena. Shangazi, takushukuru sana ukifanya hivyo. Tafadhali nisaidie. Lakini Olpa, sisi ni Waislamu. Na wewe ni Mkristo inakuwaje? Eh? Usijali kuhusu hilo. Nipo tayari kumfuata yeye. Nashukuru kwa hilo mwanangu. Karibu hapa ni nyumbani kwako kabisa. Karibu sana. Asante nashukuru. Mwanangu heri ya rawama kuliko fedha. Heri ya rawama.
heri ya rawama kuliko kugunwa kitani. Mwenzenu mwazo mapenzi nilifurahi, nilipomba chungwa ukanipacheza. Mwisho wa siku mapenzi ugaigai, unaniacha ndani nje unatereza. Mwenzenu shemeji yenu namchukia, kisa kaza masaji unanicholesha. Kisa kaza masaji natoka na shemeji zako, kisa kaza masaji unanikondesha. Kisa kaza masaji kufurahi mwanangu, eh? Uo ni raha. Ebu nusu usia zako baba. Uo ni raha kukuliwa. Sema na mwanangu baba. Mwenzenu shemeji yenu namchukia, kisa kaza masaji unanicholesha. Kisa kaza masaji natoka na shemeji zako, kisa kaza masaji. Chakula tayari. Hapo. Mwenzenu shemeji yenu namchukia, kisa kaza masaji unanicholesha. Kisa kaza masaji natoka na shemeji zako, kisa kaza masaji unanikondesha. Kisa kaza masaji. Masaji. Kwani wewe hauelewi yao? Nimekwambia nakuja. Hivi mbona msumbufu sana wewe? Ah, hii sasa too much. Yaani ukisikia too much, hii too much. Nimekwambia nakuja. Karibu. Samani bana. Shida nini kwani? Maji movie nilikuwa nakiangalia angalia hapo basi. Niko na panel Yesu. Karibu bana. Ah, vipi lakini kwema? Kwema. Ah, sio basi. Mbele hapa. Salama za nyumbani. Naona leo mama kunifanya surprise. Tena nimeamua nikasema sipigi simu moja nyenye kwa moja. Tupo. Asante. Tunaenda wapi sasa? Ah, leo hapa hapo ndio tunaanza. So sisi tuna umekuja wakati mzuri. Tukana tukana. Singate. Tupo. So sisi basi. Dawa tumbo muhimu. Aje. Be. Nipo huku. Aunty, mbona chumbani kwangu maji hayatoki? Najua nilisahau kukwambia. Kumetokea itilafu na mafundi wamechelewa. Kwa hiyo vyoo vyote havina maji. Ninachokuomba nenda vyoo vya nje. Baadaye fundi atafika. Ah, poa. Pole. Wanangu heri ya rawama, heri ya rawama kuliko fedha. Heri ya rawama, heri ya rawama kuliko kugunwa kitani. Mwenzenu mwazo mapenzi nilifurahi, nilipomba chungwa ukanipacheza. Mwisho wa siku mapenzi ugaigai, unaniacha ndani nje unatereza. Mwenzenu shemeji yenu namchukia, kisa kaza masaji unanicholesha. Kisa kaza masaji natoka na shemeji zako. Shemeji! Naam. Hebu nichukulie simu yangu hapo sasa. Kisa kaza masaji natoka na shemeji.